Top TV, truth of the people. Kwa majina naitwa Basil Omondi Otieno. I'm aspirant for independent candidate Nkaimurunya Ward. Natafuta kiti ya MCA Nkaimurunya Ward. Vile vile nimerudi tena kuwasalimia watu wa Nkaimurunya. Kana nataka kuambia direction. Tangu tufanye uchaguzi ya nomination, hatujawahi ongea ama hatujawahi sikia tua ile nimechukua. Wengi wanasema nimepotea, wengine wanasema nimeninuliwa. But mimi nataka kuambia leo, niko gangari na ninakuja na independent candidate ambayo nimesafanya kila kitu. Niko ready na ashua ukiangalia details zangu sahi. Nisachukua kila kitu kwa IBC. This is my certificate. Niko na certificate. Ukiangalia hapa. Kwa hivyo I'm ready kuendelea na umambo ya yangu ya tuafuta kiti yangu ya MCA. I'm ready to present Nkaimurunya Ward people. Asua zile vitu tulikuwa na jaribu kutenga ama kudiscuss. Kama barabara zetu, hospitali, masomo, untalented, youth, empowerment. Niko ready kufanya kila kitu because Basil, naamini Basil atafanya kazi. Kwa sababu, mimi tangu nianze kuwa ama nizaliwe hapa Nkaimurunya Ward. Najua shida ni nini. Najua shida mali natokea Nkaimurunya Ward. Roundi watu wa Nkaimurunya Ward. Na waomba, fanyeni uchaguzi kwa makini. Tutafute kiongozi. Ukiangalia hizi ward zetu, ashua compare na Rongai jirani zetu hapa, utapata Nkaimurunya iko nyuma. Kwa sababu gani? Tulikosa kufanya uchaguzi kulingana na design yetu. Tulidesign kufanya kazi kwa sababu party walituletia mtu. This round na waomba tufanye chuagusi kulingana na kiongozi ambaye aliyofaa, ambaye mtu ambaye atafeel hata kama ako pale atakupresent, mtu ambaye anasaongea, mtu ambaye anazowatetea. Tusirudi nyuma tena tafadhali. Ni mimi na waomba, mimi ni ashua wale wafuasi wangu na waomba tupatieni kura this round, nikae kiongozi wenu na kila kitu utakuwa sawa. Asanteni sana. Mungu awabariki.